USIU Flames ilishinda Storms alama 79 kwa 39 kwenye mechi iliyoegemea upande mmoja ya ligi kuu ya mpira wa kikapu kwa wanawake iliyochezwa katika ukumbi uwanja wa taifa wa Nyayo hapa mjini Nairobi. Katika kitengo cha wanaume Thunder ilemea USIU Tigers alama 82 kwa 56. USIU Flames ilianza mechi hiyo vyema huku ikishinda robo ya kwanza kwa alama 22 kwa 10. Storms ilijitahidi vilivyo kwenye robo ya pili lakini kashindwa alama 23 kwa 14. Huku mechi hiyo ikienda mapumzikoni, USIU Flames iliongoza kwa alama 45 kwa 24. Katika kipindi cha pili, USIU Flames ilishinda robo ya tatu na ya nne alama 11 kwa 6 na 23 kwa 7 na kuibuka na ushindi wa alama 79 kwa 37. We came hard, we came with the defense that we were talking about. From our last game, it was a bit tough for the fourth quarter, but we improved and we played defense. We were able to make our shots and our runs. Mchezaji wa kimataifa Hilda Indasi alikuwa mfugaji bora upande wa USIU Flames kwa alama 18 huku Daisy Nafula akifungia Storms alama 10. We are not yet ready because after the loss last weekend, we thought maybe this team could have come with a different strategy, only to realize that we can still be ahead of them. Yes. Kwenye mechi nyingine, Tanda ilishinda USIU Tigers kwa alama 82 kwa 56, huku timu ya wanawake ya KPA kilemea Strathmore Swords alama 74 kwa 55. Faitha Kinyi, Dira ya Magwiji.